Jina langu ni Vivian Mulenge. Tumesoma kuhusu aina mbalimbali za maneno na niwaeleza kwamba kuna aina nane kuu za maneno katika Kiswahili. Hizi ni nomino, kuna vivumishi, kuna vitenzi, kuna vielezi, viunganishi, viwakilishi, vihusishi na vihishishi. Tulisoma kuhusu nomino, leo nataka tusome kuhusu vitenzi. Vitenzi ni nini? Vitenzi ni aina ya maneno yanayotoa maelezo kuhusu matendo yaliyotendwa, yanayotendwa au yatakayotendwa. Vitenzi ni aina ya maneno yanayotoa maelezo kuhusu matendo yaliyotendwa, yatakayotendwa. Yanayotoa maelezo kuhusu matendo yaliyotendwa, yanayotendwa na yatakayotendwa. Kwa hivyo ukiulizwa vitenzi utasema nini? Ni aina ya maneno yanayotoa maelezo kuhusu matendo yaliyotendwa, yanayotendwa na au yatakayotendwa. Kwa hivyo vitenzi ni aina ya maneno yanayotoa maelezo kuhusu matendo yatakayotendwa, yanayotendwa au yaliyotendwa. Mifano ya vitenzi, mifano ni kama paka, cheza, lima, amkia, simama, kuna andika. Mifano, kwa hivyo mifano ya vitenzi ni kuna paka, kuna cheza, kuna andika, kuna lima, simama, funza, amkia. Kwa hivyo mifano ya vitenzi, baadhi ya mifano ya vitenzi tumesema kuna moja kama paka, kitenzi cha kupaka kitu kwenye ukuta, na kitendo, yani paka ni kitendo cha kupaka kitu, kwa mfano rangi kwenye ukuta. Kuna cheza, pia lima, andika, amkia. Hii ni baadhi tu ya vitenzi. Kuna mifano katika sentensi. Mifano ya vitenzi katika sentensi unaweza sema mama amewapikia wanawe chakula. Mifano katika sentensi, mfano wa kwanza ni mama anawapikia wanawe chakula. Mfano katika sentensi hapo ni mama anawapikia wanawe chakula. Katika sentensi yetu kitenzi ni anawapikia. Katika sentensi yetu kitenzi hapo ni anawapikia. Mfano wa pili ni mwende rafiki yako akusaidie. Mfano wa pili ni mwende rafiki yako akusaidie. Mfano wa pili katika sentensi ni mwende rafiki yako akusaidie. Katika sentensi yetu kitenzi hapo ni
akusaidie. Akusaidie hapa ni kitenzi. Mfano mwingine katika sentensi ni ng'ombe anakamwa na mchungaji. Ng'ombe anakamwa na mchungaji. Mfano wa tatu ni ng'ombe anakamwa na mchungaji. Ng'ombe anakamwa na mchungaji. Ng'ombe anakamwa na mchungaji. Katika sentensi yetu, kitenzi hapo ni anakamwa, anakamwa. Katika sentensi yetu, kitenzi hapo ni anakamwa. Pia unaweza mfano mwingine katika sentensi ni unaweza ambiwa huwa. Mfano mwingine, washa taa. Washa taa humu mna giza. Humu mna giza totoro. Shangazi aliamua. Washa taa humu mna giza, shangazi aliamuru. Washa taa humu mna giza, shangazi. Washa taa humu mna giza totoro, shangazi aliamuru. Katika sentensi yetu kitenzi hapo ni, katika sentensi yetu kitenzi hapo ni washa. Kumbuka tumesema ya kwamba kitenzi ama vitenzi ni aina ya maneno yanayotoa maelezo kuhusu matendo yaliyotendwa, yatakayotendwa na yanayotendwa. Tumesema ya kwamba vitenzi ni aina ya maneno yanayotoa maelezo kuhusu matendo yaliyotendwa, yanayotendwa au yatakayotendwa, na nimetoa mifano ya vitenzi nikawapa mpaka. Kuna cheza, lima, andika, amkia, kuna simama, funza na kadhalika. Nimewapa mifano katika sentensi ya kwanza, ilikuwa ni mama anawapikia wanawe chakula. Nikasema ya kwamba kitenzi katika sentensi yetu hapo ni anawapikia. Sentensi ya pili ni mwendee rafiki yako akusaidie. Nikasema ya kwamba katika sentensi yetu kitenzi hapo ni akusaidie. Sentensi ya tatu ni ng'ombe anakamwa na mchungaji. Ng'ombe anakamwa na mchungaji. Nikawaambia ya kwamba kitenzi katika hiyo sentensi ni anakamwa. Kitenzi katika hiyo sentensi ni anakamwa. Kuna mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi ni nini? Mnyambuliko wa vitenzi ni hali ya kugeuza vitenzi kutoka kauli moja hadi nyingine kwa kuongeza viambishi tofauti kwenye mzizi wa kitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi nimesema ya kwamba ni hali ya kugeuza vitenzi kutoka kauli moja hadi nyingine kwa kuongeza viambishi tofauti kwenye mzizi wa vitenzi. Vitenzi kunyambuliwa katika kauli mbalimbali. Mfano, kuna kauli ya kutenda, kuna kauli ya kutendea, kauli ya kutendeana, kuna kauli ya kutenda tenda, kauli ya kutendeka, kauli ya kutendwa, kauli ya kutendesha, kuna kauli ya kutendwa na pia kuna kauli ya kutendua. Nimesema ya kwamba vitenzi hunyambuliwa katika kauli mbalimbali. Kauli ya kwanza ni katika kauli ya kutenda. Kauli ya kutenda. Mm-hmm.
Vitenzi nimesema hunyambuliwa katika kauli mbalimbali. Ya kwanza ni kauli ya kutenda katika kauli. Kauli ya kutenda katika kauli ya kutenda. Katika kauli ya kutenda pia huitwa kufanya. Kauli ya kutenda au kufanya. Vitenzi kuishia kwa. Katika kauli ya kutenda vitenzi kuishia kwa. Katika kauli ya kutenda vitenzi huishia kwa ea au ia. Katika kauli ya kwanza ni kauli ya kutenda. Nimewaambia kwamba katika kauli ya kutenda kauli vitenzi huishia kwa ea au ia. Ea au ia. Mifano ya maneno katika kauli ya kutenda tuna potelea. Kuna potelea. Mfano wa pili ni katalia. Na mfano wa tatu ni chekea. Nimesema ya kwamba katika kauli ya kutenda vitenzi huishia kwa ea au ia. Mifano nimewapa. Mfano wa kwanza ni potelea. Potelea imeishia na ea. Kitenzi potea mwisho wake kuna ea. Katalia ia. Chekea. Kwa hivyo katika kauli ya kutenda vitenzi huishia kwa ea au ia. Katika kauli ya kutendana, kauli ya pili ni kauli ya kutendana. Katika kauli ya kutendana, vitenzi huishia kwa ana. Vitenzi huishia kwa ana. Katika kauli ya kutendana vitenzi huishia kwa ana. Mifano kuna pigana. Kitenzi hapo ni piga. Katika kauli ya kutendana piga itakuwa ni pigana. Mfano kuna pigana. Mfano wa pili kuna bebana. Bana. Oana. Mfano wa pili ni oana. Nimesema katika kauli ya kutendana vitenzi huishia kwa ana. Na mfano katika sentensi yetu tuna pigana inaishia na ana. Oana, bebana, oana, vitenzi vinaishia na au vinaishia kwa ana. Katika kauli ya tatu ni katika kauli ya kutendeana. Kauli nyingine ni kauli ya kutendeana. Katika kauli ya kutendeana vitenzi huishia kwa eana au iana. Eana. Kwa hivyo katika kauli ya kutendeana vitenzi huishia kwa eana au iana. Vitenzi huishia kwa ana au iana. Mifano tuna
Mfano wa kwanza ni Juliana, Juliana, kuna Sabaziana, Shikiana. Aha, kuna mifano. Kuna Juliana. Aha, naisha na I Ana. Aha. Aha, mfano wa pili ni Sabaziana. Aha, mfano mwingine tuna Juliana, kuna Sabaziana, pia kuna Shikiana. Mfano wa tatu ni Shikiana. Shikiana tumesema katika kauli ya kutendeana vitenzi huishia kwa eana au iana, na niwapa mfano. Kwa mfano, Juliana, Sabaziana, Shikiana. Katika kuna kauli nyingine ambayo ni kauli ya kutendeka. Kauli ya nne ni kauli ya kutendeka. Katika kauli ya kutendeka vitenzi huishia kwa eka au ika. Kwa hivyo katika kauli ya kutendeka vitenzi huishia kwa eka au ika. Katika kauli ya kutendeka vitenzi huishia kwa eka au ika. Mifano, kuna pigika, kuna kalika, someka. Mifano, kwa hivyo mifano, kuna mfano wa kwanza ni pigika. Pigika inaishia kwa ika. Kuna mfano wa pili ni someka, inaisha kwa eka. Mfano wa tatu ni kalika. Mfano wa tatu ni kalika. Kalika, kalika inaishia kwa ika. Kalika inaishia kwa na inaishia kwa ika. Katika hiyo ni kauli ya kutendeka. Nimesema katika kauli ya kutendeka vitenzi huishia kwa eka au ika. Kuna kauli nyingine ya tano ni kauli ya kutenda tenda. Kauli ya kutenda tenda. Kauli ya kutenda tenda. Kauli ya kutenda tenda. Kauli ya kutenda tenda ni kauli gani? Hii, katika kauli ya kutenda tenda, vitenzi hurudiwa tu kama vile, kwa mfano, iba iba, kuna lalalala, chapa chapa. Kwa hivyo, katika kauli ya kutenda tenda, vitenzi hurudiwa tu. Vitenzi hapa hurudiwa kama vile iba iba. Mfano, imba imba. Inarudiwa. Mfano wa pili, wa kwanza inaweza kuwa chora. Itakuwa ni katika chora. Katika kauli ya kutenda tenda itakuwa ni chora, chora. Mfano mwingine ni chapa, chapa. Chapa katika kauli ya kutenda tenda itakuwa ni chapa, chapa. Kwa hivyo maneno katika kauli ya kutenda tenda vitenzi hurudiwa. Kwa mfano, imba inakuwa ni iba iba, chora inakuwa ni chora chora, chapa inakuwa ni chapa
chapa. Chapa inakuwa ni chapa, chapa, chapa. Haya ni maneno ambayo yako katika kauli ya kutenda tenda. Kuna pia kauli nyingine ambayo ni kauli ya kutendwa. Kauli ya kutendwa. Kauli mfano wa sita ni kauli ya kutendwa. Kauli ya kutendwa. Maneno katika kauli ya kutendwa huishia kwa. Maneno katika kauli ya kutendwa, vitenzi huishia kwa ewa au iwa. Aha. Maneno huishia vitenzi. Vitenzi huishia kwa aha ewa au iwa. Ewa au iwa. Maneno katika kauli ya kutendwa, vitenzi huishia kwa ewa au iwa. Mifano kuna patiwa. Aha, mfano wa kwanza ni patiwa, chezewa, onewa, andikiwa. Kwa hivyo mfano una onewa. Onewa inaishia kwa ewa. Mfano wa pili ni patiwa, patiwa. Tumesema maneno katika kauli ya kutendwa huishia na ewa au iwa. Patiwa inaishia kwa iwa. Onewa inaishia kwa ewa. Onewa inaishia kwa ewa. Mifano mingine ni kama chezewa. Kuna pia andikiwa. Mifano ya maneno katika kauli ya kutendwa ambayo huishia kwa ewa au iwa. Kauli nyingine ni kauli ya kutendesha. Mfano mwingine ni kauli ya kutendesha. Kauli ya kutendesha. Kauli ya kutendesha. Katika kauli ya kutendesha, vitenzi huishia kwa esha ama isha. Huishia vitenzi huishia kwa inaweza kuwa ni anaweza ishia na esha ama isha. Maneno pia yanaweza ishia kwa eza, eza ama iza. Pia maneno yanaweza isha kwa vya. Nya, nya, fia na sa. Kwa hivyo katika kauli ya kutendesha, vitenzi huishia kwa esha au isha, eza au iza, vya kuna nya, kuna fia au sa. Mifano ya maneno ambayo yako katika kauli ya kutendesha, kwa mfano tuna ponya. Kuna ponya. Mfano wa pili kuna ponya, kuna navya. Mfano wa tatu ni ogofya. Nimesema ya kwamba maneno
katika kauli ya kutendesha vitenzi huishia kwa esha au isha, eza au iza, vya, nya, vya, sana. Mfano ni tatu. Mfano wa kwanza ni ponya, imeishia kwa nya, na vya inaishia kwa vya, ogofya inaishia kwa pia, inaishia kwa pia. Mifano mingine ni kama chezesha, pia kibiza, levia, kuna nyongesha, nyongesha. Haya ni baadhi ya maneno katika kauli ya kutendesha. Maneno katika kauli ya kutendesha. Maneno katika kauli ya kutendesha. Kauli nyingine ni kauli ya kutendeshwa. Kauli ya kutendeshwa. Kauli ya kauli ya kutendeshwa. Mfano mwingine ni katika kauli ya kutendeshwa. Katika kauli ya kutendeshwa. Katika kauli ya kutendeshwa, vitenzi huishia kwa katika kauli ya kutendeshwa, vitenzi huishia kwa eshwa au ishwa. Kuna ezwa au izwa. Kuna pia nywa. Nywa. Vitenzi huishia kwa mfano huishia kwa, nimesema ya kwamba inaishia kwa eshwa au ishwa. Pia inaishia kwa ezwa. Ezwa au izwa. Mfano mwingine pia vinaweza isha kwa nywa au na pia zinaweza kuisha kwa sua. Kwa hivyo katika kauli ya kutendesha, vitenzi huishia kwa eshwa au ishwa. Eshwa ama ishwa. Ezwa au izwa. Nywa au shwa. Mifano katika mifano ya vitenzi katika kauli ya kutendeshwa, kuna katika kauli ya kutendeshwa kuna chekeshwa, kibizwa, kuna ponywa, kuna limishwa. Hayo ni baadhi ya maneno katika kauli ya kutendeshwa. Katika kauli ya kutendeshwa. Kauli nyingine ni kauli ya kutendua. Kauli ya kutendua. Kauli ya kutendua. Mfano mwingine ni maneno katika kauli ya kutendua. Katika kauli ya kutendua. Katika kauli ya kutendua, vitenzi huishia kwa ua au oa. Vitenzi huishia kwa kutendua huishia kwa ua au oa. Mifano ya maneno ni zimbu.
ua, naimalizia na ua. Tuna chomoa, kuna pia pakua, tegua. Hiyo ni baadhi ya kauli za, hiyo ni baadhi ya tumeweza kuona jinsi ambavyo vitenzi hunyambuliwa, na tumeweza kuona mifano pia ya kauli ya mifano ya maneno katika kauli ya kutenda, kutendua, kutendeana, kutendeka. Nataka niwachoree jedwali la vitenzi. Tuna kutenda, kutembea, kutendeka, kutenda tenda, kutendwa, kutendesha, kutendeshwa, na kutendwa. Katika kauli ya kutendana itakuwa ni cholana. Chola katika kauli ya kutendeka itakuwa ni, katika kauli ya kutendeka itakuwa ni choreka. Choreka katika kauli ya kutenda tenda itakuwa ni chora chora. Kutenda tenda itakuwa ni chora chora. Katika kauli ya kutendwa itakuwa ni chorwa. Kutendwa itakuwa ni cholewa. Katika kauli ya kutendesha itakuwa ni cholesha. Cholesha katika kauli ya, katika kauli ya kutendeshwa itakuwa ni choleshwa. Na katika kauli ya
kutendwa itakuwa ni choro. Itakuwa ni chorwa. Kwa hivyo nimesema chora ni kutenda. Katika kauli ya kutendea ni chorea. Katika kauli ya kutenda kutendeana ni choreana. Katika kauli ya kutenda kutendana ni choreana. Mfano mwingine ni kata. Kata ni kutenda. Kata. Katika kata, katika kauli ya kutendea ni katia. Katia. Katika kauli ya kutendeana ni katiana. Katika kauli ya kutendana ni katana. Kata. Katika kauli ya kutendeka ni katika. Kata. Katika kauli ya kutenda tenda ni katakata. Katika kauli ya kutendwa ni katiwa. Katika kauli ya kutendesha, kata itakuwa katiza. Na kata katika kauli ya kutendeshwa ni katizwa. Katizwa. Na katika kauli ya kutendwa ni katwa. Katwa. Katika kauli ya kutendwa ni katwa. Katika kauli ya kutendwa ni katwa. Sina la ziada wanafunzi, hapo ndipo nitatia kikomo hadi wakati mwingine. Kwa hili.